Mheshimiwa Rais, hapo kwa usalama niongeze kidogo niseme. Wale wezi wamezoea kunyang'anya wana boda boda wetu boda boda zao. Hizi za Rais William Ruto za stima, ukijaribu kuiba, apige risala, jameni tunaizima, tukiwa control room, unaichukua boda boda yako, unakuja, tunakwambia mambo ni mangapi? Nichukue hii fursa kumwalika. Najua muda umetubana, lakini nisipomwalika dadangu Aisha Jumwa hapa katika hilo baraza la mawaziri, ile kisirani nitapata. Waziri Aisha Jumwa, karibu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Daktari William Ruto, Gavana wa Mombasa,